Kwa majina naitwa Zulfat Abduri Muhaku. Mimi nimefika hapa hiyo hospitali ya kansa kwa kupata taarifa maalum kutoka kwa mdogo wangu. Mimi nilipimwa hospitali ya Matema huko Mbeya, wilaya ya Kyela. Nilipopimwa nikaambiwa nina saratani. Baada ya kupimwa kule nikaambiwa niende Ocean Road. Nilipofika Ocean Road sikupata matibabu, kakaangu alinikataza kuingia kansa. Wakasema mionzi inaua, kwa hiyo hatutaki utibiwe hapo. Nikarudi nyumbani Kyela. Nikaendelea kupata shida tena, hilo ni tatizo. Ikabidi wanangu wanipeleke hospitali Ikonda. Nilipofika Ikonda nikaingia tena kwenye kipimo. Nikaambiwa hiyo ni saratani ambayo imeshaanza kutafuna. Pale niliingia mwezi wa 8 Ikonda, wakaniambia mwezi wa 11 ufiki utakuwa umeshapoteza maisha. Sikuchoka nikarudi nyumbani. Pale wakanishauri acha hapa kipimo, tukuchukue kabisa kipimo, tukitoka hapa tunakipeleka tena Ocean Road. Nikasema mbona ndo nilikotoka. Nikarudi, nikurudi pale nyumbani, watoto wangu wakashauri tena tuondoke twende Ifakara. Tumesikia kuna hospitali ya kansa. Kweli nilifika hapa hospitali ya kansa mwezi wa 9. Nikafanyiwa matibabu hapa kansa. Madaktari walinipokea vizuri. Nikapimwa damu, nikakutwa nina damu 4. Nilikata tamaa mimi ya kuishi. Lakini madaktari wangu wakaniambia unaweza ukapona. Kwa kupitia daktari wetu Rose alitoa ushauri mzuri, akasema ngoja wakuingizie damu, utaingia mionzi na utatibiwa. Kweli nilipopata matibabu yangu ya mionzi nilianza tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 nikamaliza mionzi. Na ninaendelea vizuri, nimepona na ninafanya kazi zangu vizuri. Na washauri wa Tanzania wenzangu wasisikie la kuambiwa. Hii mashine yetu ya kansa iko vizuri na inaponya. Kitu nilichokiona kizuri zaidi kikanivutia mpaka niendelee kutibiwa hapa. Madaktari pamoja na mashine yetu, madaktari wako vizuri. Mimi ni matibabu yangu hapa Samaritan Cancer nimetumia mionzi tu. Mizunguko 18. Na sikupata shida yoyote. Walivyoniingiza tu damu na nikaanza mionzi, naendelea vizuri.